yoyote, hata kama mtu ni wa Azimio ama mtu ni wa chama gani, hakuna mtu yoyote anapigwa. Kila mtu akona haki ya kukua kwa chama chake. Sisi ile tunasema tunataka amani. Ama mnataka aje vijana? Amani. Amani. Sasa leo sisi tumeamua sisi wenyewe tutakuwa tunachunga mali yetu. Mimi niko tu town sitoki. Nataka kama watu watasikia njaa saa lunch, mimi niko watu watakula lunch. Tunahakikisha tumechunga mali yetu. Haturuhusu watu watoke kule nje. Jambo la mwisho, mimi naambiwa kwamba yule mtu ambaye anaongoza maandamano upande huu anataka kuja kuchoma town yetu ni yule gavana ambaye amekuwa hapa gavana ya Kisumu. Mimi ningependa kuambia gavana, tafadhali ukitaka kuharibu town yoyote tafuta town nyingine mahali. Mimi Oparanya mimi nakungoja hapa leo wewe. Aende Mabole. Wewe ukuje hapa. Aende huko Mabole. Mambo ya kutaka kuharibu town yetu Oparanya. Sisi tutakungoja. Kama ni mwanaume akanyaka. Mtu yoyote ambaye ataona Oparanya hapa tafadhali nipigie simu. Kuhakikisha kwamba hajakuja kuharibu mali yetu. Jambo la pili, tumeambiwa tuko na maseneta ambao wanakuja hapa kuchochea watu wetu. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, tafadhali wewe ukitaka maandamano enda kaunti yako kule. Wacha kutoroka kaunti yako ukuje kaunti yetu. Seneta wa Vihiga anaitwa Godfrey Osoti, tafadhali wachana na Kakamega town. Leo Kakamega town tujikaze, tuwe watu wa amani. Ama aje vijana? Asanteni sana. Tuko na mjeo.